nilipatiana number kwa one of his uncle, whether I don't know whether he's his real uncle ama ni mtutua badika badika hivi. So akampatia number, akamwambia and call to meet tuonge, but siku meet. Okay, so wezi jua vizuri juu unajua sana nikikuongelesha kwa simu wezi jua whether ni real ama si real. Juu ili nikasirisha sana venye unaweza impregnate msichana then nyuma unakuja una, yani unampiga kabisa tena kukiendelea hivyo unaona kama kweli utajulikana unakuja unatafuta chokora juu mimi kwangu hiyo naweza mta tu chokora akuja ambia na stories za uongo hiyo ndio iliniumiza roho kabisa yeah. Sindi bele nilishtuka sana kuona hiyo news. Juu anajiita Philip Mora na anasema yeye ni makanga wa Thika. Na kwa hiyo story anasema alikuja kwetu Thika. Yet I don't live in Thika na simjui na sijawahi muona. Okay, mimi kwangu naona ni kama amelipwa na Ringtone na kuja sema uongo. Walishtuka sana. Juu first alikuwa amesema alikujanga akafukuzwa na mamangu mzazi. Mamangu akupatia hiyo story alikuwa ameshtuka sana. Okay, first of all tunataka kwanza kudeal na huyu Philip juu ya kuniharibia jina na kuambiana uongo. Tujue kweli kama Shane jua kwetu ni wapi alikujanga. Na hiyo wakati juu hii story ilianza this year, ilianza last year. Alikuwa wapi hiyo last year hiyo story ikitokea kama mimi ni baby mama wake kwenye kujitokelezea aseme. I take legal missions on him. Kama anajua mtoto si wake, hii ni njia ndogo sana. Anaweza jileta tufanye DNA, tuprove kweli ni gani. Yes. We can do the DNA. We can agree venye atakuwa na support mtoto. Juu mtoto ni wa mama na baba. Yes. Nimeandika jina mtoto na yangu. Take care of my junior, nikalea vizuri, kagru, yes.